yani tuli kwa mati. Sasa tutaweka nini? Ama tutaweka maziwa ya ngamia? Ama tutaweka shifta? Kwenda kabisa.
haukuwa mzuri. Na kama ulipita, I thank God. Na kumbuka tarehe 31st December 2000, usiku, tulikuwa kwa mbaa, tukikunywa mdogo mdogo na marafiki zangu, tukingojea saa sita ya usiku, ili tuseme njia za mwaka mpya. Pamoja na mimi tulikuwa, kwa meza moja na Onesi Wangare, Father Junior, Steve Somboa Masobe, Steve ni mwana wa Ingo. Kando na sisi kwa meza ingine, kulikuwa na njama moja alikuwa amevalia suti na tai, akikunywa peke yake. Tukiendelea na ndipeti ya vile mwaka ulikuwa mbaya, polisi walitokea ghafla wakatushika, pamoja na yule mwenye suti, tukapelekwa kwa jela ya polisi ambayo iko kando na Law Court. Siku iliyofuata ilikuwa holiday ya New Year, kwa hivyo hatungeweza kufikishwa kotini. Sababu ya mahangova za kufunga mwaka na New Year, usi yesi ya kushugulika sana kuenda kuona wala watu walikuwa meshiku wakati wa holiday. Yeye ni manjina alipelekewa na akatengeneza chance sheet haraka haraka za kupeleka watu kotini tarehe 2 asubuhi. Wewe, sisi pamoja na mwenye suit tukastakiwa kwa chance sheet moja. Wakati court order yalikunja kutufungulia ndio tupelekwa kotini, niliona kimpigia yule mwenye suit salute na akaanza kutetemeka. Kutetemeka kabisa like and dry living ni Sara Desa. Yule mwenye suti akamjibu, wapeleke haraka, na akaingia kwa ofisi. Wakati tulikuwa tunamngoja hakimu aingie kotini, nilishangaa sana kuona yule mwenye suti ndiye alikuwa hakimu. We, kumbe wale polisi walishika, walitushika, walikuwa fresh from Kiganjo, na waku wamefanya kazi iria hiyo, na hata wamjui hakimu wa iria hiyo. Au, we, karani wa koti akaita majina ya wastakiwa. Tukaitika zote, na kwa sababu tulikuwa tumestakiwa kwa chanshiti moja, jina la mwisho lake hakimu likaitwa likakosa mwenyewe. Likaitwa tena na kuitika. Prosecutor akaulizwa na magistrate, huyo mtu wako wapi? Prosecutor akauliza apewe muda akaconsult the OCS. Magistrate akatoa amri OCS yaleta huyo mtu kotini kabla ya koti kwenda break. Sisi tukaachiliwa na koti kwa kuhurumiwa under 35(1) of the penal code, kila mtu a fine of 10 shillings. Tukaacha OCS akihangaika kutafuta huyo mstakiwa mwingine ambaye hata mpata milele. Hata mtoa wapi na ndia mekalia kiti. Tukaachiliwa. Onesi. Tukaachiliwa. Tukaachiliwa. Mwaka 2000. Kwenda kabisa. 2000. Kwenda kabisa. 2000. Kwenda kabisa. Ai. Waesta umesikia hivyo. Oh,
shughuli wanahusika vipi kwenye matatizo yenu na yule raia unapiga na mawe kinachofanya uvame hata kimuhusu ndewe wala sikio ai karizi mimi ninaimba nikijaribu kuwauliza muwe na nidhamu ai kai kai na wakumbusha hasira za mkizi furani kwake mfuzi
Sababu mbinguni, mbaonzani Yesu, sababu mbinguni.
kamerea. Kisio kanga narande radira ne mwana wa mumbere radira. Kiriri kana babane gokorara kori ya keme kiria njara. Mebango ya vikine mebange kungi nyaka nisio vikine nasio. Mamia de nagua monone me chumba kyorua kanane mumu Nairobi. Mushungwa jamone te karori nandi kwenda kushindi yote na die. Kawanyanya ndereva ya ndomboroga kuirwa kebogo ya maka. Ateta gera stenji embune wandura kuwa moza itaga. Abandono vaka neva jeke viga eiki netangoro kodi. Kwanjande kakia wanangero mimo na wamo mbere nguja gajere. Wanaroga mete wale pozi no kona tebando bauve iyo. Superere ya yumbito kadira bakuve diya wara wangai. Thank you.
kanyobora Notiga gomera tetorara nenga dierosio Gariere ari na megata ngurira watana Na teko vota kandare roji megata gendage Duane kena kaneru amusie makera wanena ko Na ningezo kia musa kwa naikeno ire na malawi Kuro kangena tiwogo Kazeti bolera Jarele tieni warwa na wana imwe gunyere Wanandi kwa natare na kope nena vikanirie Tiga kumbeta karishi mbeta edwa mosiri Nambia isia nengere varo chingine kondura Wanane kavange gore kukure ya madamate kusiri ya mosiri Mbura nyobora Mbura nyobora Mbura nengwe wakeva wane tondo na urakura Wamenyere kulisa mambo ingere tangu Kwa mwode nyama wakinyare mwane mamba ero Tondo iji nyomoto meru na emburo kioreka Iriete ya tole kire watene nando na menye Mbura na kavanyo kwange siarire mogate akiru kakirisa garibu wake Oh akiruwe Matereva manisa nisia neno na siaketino Nekwangu mwera mweme nyerere mbure na kamote Arifu anjero wa marewe wosa kevo kiarume Tereve abomba uponge sine mbeguari muremu Wanandereve anjero wa kathumbi nene mukedeka Uru anawati uru maturi nengwono kwati Nengwono toka ori arikaka na kori nisani Aneno kinyumburo dukume Tige endaga na kogu Oreo tamu isene mwere tiomwa motune moaro Mondo moka mutungo na maguru makirumu Kusageta wane akashaki Metondorele ya mekombo ila ushora yambere Lakini siyeko siyeko na yekiri wangite ndekiria Mekona ya inunga ngereke na idenga dengera Aresa garo memaka mbati ya ngenjita shaki Siyeko siyeke wane ikaru wane gati ngwela ke Ingevya Uwe Ibarawe Mbundu wambeste Tuare embu shore, embu mamone
modomu na kango tabe kiori mobege Potirengi te ora ganen garindigo kodida Nekinya guate gere tembaranji atigire garire Modeñamue mundo adiere mogondare Akedera makore marere madiria Nwakwa megoto baniako umaku ete ziana Kana mogondo ziorare nandi nwangoro E nindi nwengera ina sienge ni weka na e Nino eo nene ne amu ziokerie Ya mweri le muremi dotige nye koe mboka Netondo nye kwanja nene mono na wevangia Tegua vau Wazuro motongo liando kekare tandi nwangoro Korita kwenda kwa guva na mundo wakaire Na mundo wakaire eno kete wake mosie Adura kore ya korara kinyange tire na wara Uwe Ha, wangwa ndako mkundi yoboro Mundo wa ungi airele Tau maga na ilo vya tuakiri ya ikindeta nyopata mundo wa mkomwe Mundo wa kuiviri ya wakere Amba kiri ya kuhini vya na wara Atongane kamo kwa mwini Kwa kia mbiriria Managa, panja kore na modenya, nedere siya indigo, na menyire nya
kara nanje ko senjengia inyani die zanoke nanje ko senjengia manjini mazanoke au Thank you.
kiki nanjeni kadambi mbegwa nengerera midisono kamono auwi nagetare chajuka chanayo neroriro nagetare chavaria chanayo neroriro kuramuka gotuko mbadizia wanidi kuramuka gotuko mbadizia wanidi auwi. Arambe, arambe ne anibi, arambe, arasa senje anibi, arambe.